Yani hali ya upatikanaji wa dawa katika mkoa ni zaidi ya asilimia 90, kutokana na kwanza serikali imetuongezea bajeti ya dawa. Nashukuru serikali imeongeza bajeti ya dawa, na pia MSD imekuwa ikiagiza dawa kutoka viwandani moja kwa moja, lakini pia vituo vimekuwa vikitumia vyanzo vingine vya mapato kununua dawa kupitia kwenye bohari yetu ya kanda ya MSD. MSD tumedhamiria kuokoa maisha yako.